Foina, bitch, you are a bitch. Foina. Foina beauty. Foina beauty. I'm addressing you for inner beauty. I'm addressing you for inner beauty. You are a bitch. For inner beauty, you're a bitch. Atasha, I'm saying my wearing a bitch. For inner beauty, when you umbua, when you umbua, she time kubua. Nisawa. Nisawa too. Nisawa, me mean your hand with Nisawa. It's fine. For inner mean Nisawa. For inner mean Nisawa. Foina mini sa foina mana mudi ebi foina mini am foina I believe hi foina I trusted you foina I loved you as a friend as a sister foina foina inukuli ne muli ya foina foina this is what you chose for me it's fine. Kwa foina kwa nyumba nikauliza huyo watchman kuna msichana fulani kwa na dread amenyoa kando akanania anakujanga hapa tena amekuwa hapa na foina hata amekuja hapa na foina wakaweka gari pale wakaenda kwa nyumba wakawa na kama 2 hours wakaenda nikamuza yeye okay why the young guys even her exes are telling me she's a fucking whore my god she is a whore but that's the truth. But I don't know like that. Can I kill him? But like that. Foina is a whore. I'm not scared to say it. Foina ni ule msemo nye. Na ata exwa, kuna exwa foya liniambia vizuri. Akaniambia demu yako amejiloa. Kudate foina amejiloa. Lakini nimekam to realize demu yangu ni ule msemo udate wasi famous. Anafanya kudate wasi wako na jina. Ana demu mtu wako na jina. Anaona uwa akimwexhaust like akitosheka and then to the next famous person I'm an influential woman so acha wakae pamoja Mr. Shuka wakipost picture sijui wako Mombasa sijui wako wapi wacha wapost picture watapost picture mimi si hata sishtuki niko na kulangwa na kila mtu nikasema ah foina hapana foyawezi foyaweza kuliwa na kila mtu foina hapana feni dem poa anyway guys that's my truth I just wanted you guys to know what happened nitaka mjue ukweli nitaka mjue ukweli niko nataka mjue ukweli ukweli mjue ukweli mjue ukweli mjue ukweli what happened eh msana wangu nilimbeg miale guys I'm not kidding you mimi sijui nadanganya sijui ni nadanganya nifanya nini nibambe si nibambe mimi msinibambe msinichoche nilipigia mwe mwanamke magwagoti jana nikamwambia babe talk to me tell me why you doing this to me what have I done wrong nini hiyo nimefanya tuwezi ongelelea to solve kama relationship couple but guys niwaambie kimoja one month later mwana tumerudiana msishangae mimi napenda wasichana mimi ni lesbian mimi ni gay ushikwa gay mpaka unasikia nini nilikuwa nataka kuongea naye who she's busy who is someone someone's life girlfriend. Hello. Hi. Babe, acha nikuwe kwa hii live. Hii live inanibamba mimi. Okay, baby. All right, I'm sorry. Thank you, baby. Thank you for calling me. All right. I love you. I love you. Haya, ansela masema niende live. Bye, kwaherini. Anyone who's asking me if I'm okay, guys, I'm not okay. Miss Kosawa, guys. If anyone is asking if I'm okay, guys, I'm not okay. I'm hurting so bad. My heart is bleeding. I'm just feeling so heartbroken. Gosh. Yani nimelia mpaka, I'm feeling like my heart is breaking so bad. My heart is breaking so bad. If anyone is asking, I'm breaking to the core. Guys, I'm just so heartbroken. Why would someone do this to me? Why would someone do this to me? Guys, please.
a good person, guys. I just